when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another one, another dance with him, I'd play a song that would never, never end. How I love, love, love to dance with my father again. Sacrifice, oh, heed the faithful words of
Cool.
wakaimiri wakarudi nyuma. Yesu we nitie nguvu, nimalize wendo salama. Na mimi nimetoka mbali, nimepanda milima, nimeluka makorongo, nimekanyaga miba, nimekwepa mishale mingi, lakini bado sijafika. Yesu we nitie nguvu, Yesu we nishike mkono, Yesu we nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Haleluya. Ndugu yangu, nataka niseme nawe, wapo wengi walianza kwa roho, Yesu, lakini wakajikuta wanamaliza kwa mwili. Ni vema ukianza kwa roho, malize kwa roho. Mungu hana haja na mwendo wako mzuri. Mungu anataka kuona mwisho wako mzuri. Unamalizaje? Anza na Bwana, endelea na Bwana, maliza na Bwana. Oh, upitapo kwenye magumu, sema Yesu nishike mkono, nimalize mwendo salama. Haleluya. Usikate tamaa, tegemea Yesu katika maisha yako. Nimalize mwendo salama. Peke yangu siwezi, nakutegemea Baba, nitie nguvu, malize mwendo salama. Hey Baba, Yesu, nitie nguvu, Baba, nimalize mwendo salama.
inapopigana nami. Hey baba, itie nguvu. Inapoishiwa nguvu. Adui na wate. Adui zangu wakitaka kupigana nami. Oh oh oh. Njia yao iwe giza na uterezi. Hey baba. Wovu mimi nakimbia. Maisha yangu ya maisha yangu yapite ubavuni mwako. Wanaopigana nami. Itie nguvu Masia. Itie nguvu. Inapoishiwa nguvu. Adui na watesi. Adui wakitaka kupigana nami. Oh, oh. Jia yao iwe giza na uterezi. Wovu nae. Wovu mimi akinichia. Maisha yangu ya maisha ya yapite ubavuni mwako. Hakuwepo wakuwatia nguvu wakakata tamaa. Yesu we nitie nguvu. Nimalize mwendo salama. Wengine walipojeruhiwa. Hakuwepo wakuwafunga jeraha wakafanjiani. Yesu we nifunge jeraha nikijeruhiwa. Nimalize wendo sarama. Wengine walipojaribiwa walishindwa stahimili wakarudi nyuma. Yesu we nitie nguvu. Nimalize wendo sarama. Na mimi nimetoka mbali. Nimepanda milima, nimeluka makorongo. Nimekanyaga miba, nimekwepa mishale mingi. Lakini bado sijafika. Yesu we, nitie nguvu. Yesu we, nishike mkono. Yesu we, nitie nguvu. Nimalize mwendo salama. Haleluya. Ndugu yangu nataka niseme nawe. Wapo wengi walianza kwa roho. Yes. Lakini wakajikuta wanamaliza kwa mwili. Nimalize. Vema ukianza kwa roho malize kwa roho. Yes. Mungu hana haja na mwendo wako mzuri. Mungu anataka kuona mwisho wako mzuri. Unamalizaje? Anza na Bwana. Endelea na Bwana. Maliza na Bwana. Oh, upitapo kwenye magumu, sema Yesu nishike mkono nimalize mwendo salama. Haleluya. Usikate tamaa. Tegemea Yesu katika maisha yako. Nimalize mwendo salama. Yeah. Jehova, nitie nguvu, malize mwendo salama. Hey, hey. Yesu, Yesu, nitie nguvu. Nimalize mwendo salama. Nimalize mwendo salama. Peke yangu siwezi, nakutegemea baba. Nitie nguvu, malize mwendo salama. Hey baba. Yesu, Yesu. Nitie nguvu. Hey baba. Nimalize mwendo salama. Kristo atatamishwa katika mwili wangu. Ikiwa maisha yangu au ikiwa mauti yangu. Kwa maana kwa
kwangu mimi kuishi ni Kristo. Na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili, kwangu mimi ni matunda ya kazi. Bas, nitakalo lichakua, silitambui. Nasongwa katikati ya mambo mawili. Inatamani kwenda zangu, nikae na Kristo. Maana ni vizuri saiti sana. Bali kutumu katika mwili, kwa hitachiwa saiti kwa ajili yenu. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyopaza injili ya Kristo. Neno la Mungu. Awe nanyi. Awe pia nanyi. Somo katika injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yohane mlango wa sita. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake wote na watu waliokuwepo, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa maana mimi si kushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maneno haya injili, tumsifu Yesu Kristo. Ni jioni njema, tunakuja hapa kwa ajili ya kupokea mwili wa ndugu yetu Fred. Fred tumekuwa naye kama baba, rafiki na kila aina ya ukoo yenye tumekuwa naye. Tunasema pole kwa familia. Matumaini yetu katika kifo hatuwezi kuiona na macho, bali ni imani tu itatuelekeza mahali. Hatujua kwamba kifo kinatuelekeza wapi ama maana yake ni nini. Mungu hakukoma hapo. Aliona kwamba lazima endelee kumtetea mwanadamu, kwa sababu ni kiumbe cha kipekee ambaye amemuumba kwa upendo wote katika hali ya akili yake. Salamani, ndio huyu mimi nimekufa. Kama ni kufufuka, nimefufuka. Walio wangu na wale ambao wamefuata sauti yangu, sitampoteza hata mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Na hayo ndio matumaini tunapeana leo, ya kwamba wakati Fred alikuwa hapa, alimjua Mwenyezi Mungu, alibatizwa, akafanya kila kazi aliona ya kwamba inampendeza Mwenyezi Mungu. Sasa sahihi tukiwa hapa kama Wakristo, hatuna jambo la kuregret. Fred ameenda kumzika kwa muumba wake. Fred amemaliza kazi yake. Sisi ni kumuombea. Wanafamilia mjipe moyo, ni magumu, lakini Mungu anajua. Kila mtu ana nafasi yake. Kile tunaomba tu sahihi ni kwamba endelea kutengeneza nafasi yako. Usiseme ya kwamba maisha haya pengine yatanisongesha mpaka miaka fulani. Zamani ndio watu walikuwa naishi miaka 100 na kitu. Miaka hata 150, 200. Lakini sahihi ni ndoto. Ukiwa uko na maisha ya sahihi, ambia Mungu asante. Paulo anakaa chini akiwa anataka kufariji hawa wa Filipi. Walikuwa anauliza na Filipi na Paulo alikaa namna gani. Huyu mtu alikuwa anatesa kanisa la Mungu. Anawaambia kwamba mimi kuishi ni Kristo. Na hata nikikufa ninaenda kwa muumba wangu. Kwa sababu gani? Nimefanya kazi ya kipekee. Ndio kazi mimi ninatakana pia nitamani kufanya. Wewe pia utamani kufanya, useme ya kwamba yale ule ukoo nilikuwa natafuta na Mwenyezi Mungu imetimia. Sasa wacha niende nipumzike kama Paulo. Anasema kama anaendelea kuishi, afanye kazi njema ya Mwenyezi Mungu. Lakini hata akikufa, amemaliza kazi inayofaa. Kwa hayo mengi ama machache, kwa sababu ya muda na kwa sababu ya hali yenye tuko nayo ya corona, tuombeane, tufarajiane, tuseme ya kwamba safari hii ni ngumu, lakini Mungu awe upande wetu. Mungu aendelee kutusaidia. Corona iko, ni nani ataepuka? Pengine tufate tu masharti. Na Mungu awabariki kabisa jioni hii. Tunapoombeleza, tunapopeana moyo wale familia,
tukae kama wa Kristo, ili kesho tena ikitupata, tupatane kama sisi tungali wa Kristo. Na kama kuna mchawi anataka kuroga, wacha asiroge hapa leo, atafute boma lingine, na hata siku ingine atakuja kama kazi imeisha. So hapa ni ukweli wa Kristo. Raya milele umpe e Bwana. Fred apumzike kwa amani. Amina.
precious love. Yes, you are. Oh. Lord, to me, to me, with
Shukrani mwalimu wa kanisa. Ninataka kuomba wale wanaohusika. Tunaweza keti. Nafikiria program inaanza saa hizi. Kulingana na ratiba ya program, tutaanza, tumemaliza maombi, tutaanza na familia. Kwa familia tutaanza na chairman wa family akaribishe wageni. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the
at rest. I and my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. Jamani wote, mimi kwa majina naitwa Ambrose Wandera Balongo. Ndugu ni Fred, ni ndugu yangu. Nawashukuru kukuja kusindikiza yeye pamoja na sisi familia. Asante. Mimi naitwa David Okumu. Mimi hii goma ya familia yote. Mimi ndio nafunga yote. Ni familia yote. Ijada wa sana, mimi ni mfunga yote. Mimi ni kirenda, baba na mama. Mimi ni huyu. Hello, Maska. Mulembe kuna mwezi. Mulembe mwezi, man. Mimi kwa majina naitwa Kalista Zaleri. Fred ni ndugu yangu. Mimi ndugu yake wa kutoka Padua, nyumba ya papa yake Padua. Kando na hiyo, Fred alikuwa rafiki, na leo ambayo mimi nimefanya na yeye ile alifanya, tulikuwa tunasaidiana kwa mawaidha. Anaweza kuwa ndugu yako lakini sio rafiki yako. Kama marafiki wengine, lakini mimi najitambua kama alikuwa rafiki. Asanteni sana. Ninashukuru kwa umati wote ambao umefika leo. Kwa hiyo umati ndio inafanya kila kitu kinafaulu. Na hivyo mkisikie nyumbani hapa kwa marehemu Fred Mioti, na usiwe na hofu. Asanteni sana. Nevakhotsangene marehemu Fred vakhasingene mbara valimo vamfyalangene valimo, karibuni sana. Labda mtu mmoja ama wawili tu ndi wataongea, wengine wasalamie tu wenyewe mjue. Namkaisha mwesi mrembo mno, tampigia pole vakuri devamakundu kwanza mliwa kaiva mine sikundi anaweza kutosa. Niko na vangina Fred mpelangene senu wangwe wakasingine. Kwa hiyo sitaongea mengi, taanza moja kwa moja. Mtu mwenda aseme jina lake na mambo yake. Mami, Mamirani, mimi kwa majina naitwa Geoffrey Okunyo. Huyu amelala, ukisikia jina inaitwa Okunyo, ndio mjukuu yake, mama yake ndio mjukuu. Yangu ni hiyo tu. Si
mchere mosi. Mchere. Hai, mchere kande. Mabe muno, mchere ya Kristo. Mwene jamina. Mwere wananga kilia sukunyo. Mwere kuhile na mpiala yange. Baba niyo mkulundu. Mundu yonye. Ala kamu nyo kwa kwe baba. Mwene kwa luba nubo osu. Yaba, mwene nga kasinge ne. Mwene nga kukulala ye. Mwene nga ngina. Kwa, nikako. Mwere wananga kilia sukunyo. Umera vananga wilpa wanyonyi wasurimba Fred okonerono hota yange nina mye kuhuari mutiti ni kuhuniwe mkulundu asanteni tada bakuri tumusifu Yesu Kristo umera vananga Francis Ouma na mkulundu imbo kikone leo ni mwana wa mama. Nikasi kula naga wabu wana bariwa. Lakini Fred numuita, umuita, umuita, anumubeta, akirabeta. Nasaye amubi yekandai, amiku resingira, anyo resimenyo, sinyaka, enda rugi. Amen. Uwe ipata, debe ikwaya, debe tukose dikisya, mwane kwe mwiyoti, rake se mwine nasaye, mwile yembe, mwile nangu maiko liyosonga na mkuru, mwilete mwiyoti, nari, mkuri, nisindu mvirangu, mama niye mkulundu, mama nekisa ni alaka, mwilete ya kakola makuwa, Nairobi, hana kange mekatemu Nairobi, Mkureni wani kasta mwana. Mika mwale milimu kiyako, mkureni wani kafuasi iku ufia. Kwa mwana wefwe, haveli mwana mkosi, anda haveli mwana mpendwa. Auma kwa siyosi, mwule kuhulanga, nasae, amubiche, ea mpangira. Mwere mwuri ile maiko liosoka na mkuru, asandeni. Nembe muna mwesi, nembe handi, yesye, indi ya mlori wange, ndi mga hoja ngini Fredi. Ndi mga hoja ngini Fredi, ola angwa sakayo, hiyo hoja ngini Fredi. Yalira liyange nisye, mlori njinegesa. Bila miyange isi, mwenyeke sa. Shere mwesi, isi mwere wana kuleti sokunyo. Kuleti ni mpiyada, na isi ngina nekunda, ni mwana wa seyo. Nasi ni mwana wa kutani. Shere mwesi, shere mwana. Isi mwere ni namba mwere mwamba, mwere mwana wa seyo. Kenye, mwere tira nga mwere gari, ali mwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ninasifu Bwana. Waombolezaji wote kwa jumla ninamsalimu katika jina la Yesu. Huyu ndugu wangu Fred akiwa ngumo nilienda nikafika huko. Na mimi nikisimama hapa mimi shangazi ya Zainabu. Huko nyumbani Malakisi, baba ya Zainabu ni mtoto ya shangazi yangu. Nikifika hapa, huyu Fredi ni mtoto wa mama. Mimi kwa majina, nikiitwa Grace Odhiambo. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninawachilia ndugu yangu, upande mtoto wangu, aende mbinguni, akae kwa mkono wa kiume, kwa kiti cha enzi. Speech naongea daka moja. Fredi ili mjua. Fredi mjikuwa nambiro. Nambiro nyaba kukangeni.
ugene evana kauka. Fred nimempenda. Fred kwa nyumba ya Nambiro ndio kwanza kufuati degree. Kuboma Nambiro umakunda. Ndikuta kwanza kufuati degree. Ya kaonyesha ile degree na fuali wako. Nimempenda lakini mkampenda. Lakini wagoni nampigia pole. Nampigia sana sana pole mama kunda nampigia pole potesa mwiwimwa umusomi wa kwanza mnyumba ya Nambiro kwenda kiminili ule umakunda nipita kule na wewe mjiko kwa katika. Kwa hiyo nampigia pole ni ya dunia. Ya pili watoto ya Fred na bibi ya Fred muwe muna rusalemia mkuruona isi liko lafada muwe mkuruona na rusalemia sisi wangini ni wakongwe unahitaji usaidisi unahitaji usaidisi kwa hiyo sisi otu nwata Nambiro na kubali murusaidie nisi nyaki musaidie murutembele yenge nina hata mutembelea kwa hiyo wena tafunga na hiyo lakini tuko na watoto mtoto wetu anaweza kuongea mnaweza sangaa na watu wanaongeanga wana mtoto hata nifungia hapo mwani kuja mwanisa Yesu kukwale kusumumuza kitoko naomba wena kao kene bebinyangino na mneni wanenda pesa mwakata mwrede mwama wakera mwishere mwesi mwishere kani Mwami yesu eto mwe. Mwemela nangwa makreti na mwalo atweze na omolo. Ndimu la mwenge na imarhemu. Muti iti. Ikanise inyanga ino. Aba firi ilwe. Nende pake nibefwe bosi. Ebe itiro kuomboleza. Alala nende efwe. Nakabalame bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina yangu naitwa Roslyn Auma. Usino. Tumusifu Yesu Kristo. Abetere. Uko kwako. Au kwa adina. Karibu. Unakaya mano. Nisho mkazumu kududu mungu. Tanya wala mulamwa nari mkilasi ya iyo kusasaba. Ni mulamwa meko kaya ni mula isana. Mulamwa niye takuluko mauluko. Siye kalanga hao siya kena kaluwa nitao. Ikazi ya yali sitako. Kachaya kasakum na mbili, kasakum na mbili. Areka. Atia munga adoko isiyo. Hale siya betanga mkumpi isiyo ya mulo. Hale siya nyasi ya kosa. Kani nende ino manama inda isana. Adi avere nende kukairi kutlai, kuko kukonya, ata badanya kilo. Sia no nyangata. Nyangata ambulili da. Kani nda kukadanga kikote. Karumuda mwa uji. Ndope asani. Ndope romami asani. Koryo muno kukudusia, kukuteze kabatiseki. Nesie mbole kumwami amua kandile, kukua kwa hali naku. Amua kandile, amuye kasi, okwe na. Nyasaye ni sijugo sijuga nga mada ine njimbabi. Niko kukoro. Elira ni nangwa, Federico Musa. Nika kulibu ye mwoyo. Oh, imoche li. Nyo lira liyangi ya delanga. Asana. Sawa na kama. Hello. Hello. Ofiri ilwe, emiri mkano mwicha ange sana, ama sign up yodi, wabana ya kumapu wakakatiba miaka mingi, na ieleweke ya kwamba, siyasimama hapa kama mwenye kitu wa hayo, batumi lemebu wa hayo. Nafikiri chama ni atafika, ama akunjiani, ama atelewe. Nime kwa majina naitwa Makoka Crispinus, natoka kule Matayos, mani panaitwa Nuliva. Bakuri, wende ikawa chama natakosa kufika, mahali popote mlipo, mnaweza kusimama, watu wajue,
sisi tuko. Na mnapo niona hapa nimewakilisha, nimetoka kule chini, nikiwa mtoto wenu mkubwa, kutoka kwa nyumba ya chami. Bwana asifiwe. Sitaki kusema mengi, naweza kwenda kwa makosa, wacha niwachie hapo, mubarikiwe na hayo. Asanteni. Mwema Dismas ya lere, kuambia. Ya rafiki yangu, kiongoza na mheshimiwa Mama Zainabu, waombelezaji wote wa tabaka mbalimbali, nataka kuchukua fursa hii kusema poleni, tumempoteza rafiki wetu mzuri zaidi, mzee Fred Yoti. Alikuwa rafiki wangu mkubwa, na yeye tulijuana, na yeye pia mjomba wa mama angu, manake nyanyangu anatoka katika familia hii. So wakati alikuwa kuwa na shida yote, mama alikuwa anapiga simu, anambia rafiki yako anakuhitaji, uenda anataka kwenda Nairobi, uenda anataka kwenda wapi. Tulikuwa naye karibu sana. Nataka kusema kwamba ni vyema Mwenyezi Mungu amemchukua kwa sababu amepanga, lakini ni huzuni katika familia kumpoteza mtu wa maana. Unaposoma historia yake, amekuwa mtu wa msaada sana katika Kenya hii. Sisi tuko tunaomba Mwenyezi afungue njia, afungue mipango mizuri katika familia hii na kila mmoja, ili afike mahali pazuri Mwenyezi Mungu amempangia. So wewe mahali uko na mimi tuwe marafiki, kwa sababu urafiki ni kitu cha maana na msaada unatoka katika marafiki. Kwa hayo mengi, asandeni marafiki wengine wanapokuja, nasema tu poleni mama, poleni familia. Najua tutamkosa, lakini siku moja, wakati moja tutakuwa naye kule, naye kule juu mbinguni. Barikiwe sana, naitwa Javan, barikiwe. Followed by Jesse, son of Nicholas Muyoti, followed by Charlie, son of Mildred Herbert, followed by Shamim, daughter of Willie Muyoti, followed by Rosie, daughter of Nicholas Muyoti, and then we have Kenzie, daughter of Yvonne Muyoti, followed by over here. We have Joshua, son of Mildred Herbert, followed by Ariella, daughter of Cynthia Muyoti, and then we have Alicia, daughter of Cynthia Muyoti, and all the other children who would like to perform a song first. Yes? Okay then. Living home, but our living home is in heaven. This world, my friend, is not our living home, but our living home.
poem presented by Enzi and Rosie. He was a gift to all of us, and now with his breath gone, his memories will stay with us forever. May his soul find peace and space in heaven, knowing that he will live in soul hearts. And we celebrate how he lived with all the obstacles he thrived. He couldn't explain, but we appreciate that he led us to the right. Terrain and legacy still reigns. We'll miss you, Grandpa Fred. May you rest in peace. The value for it. We have progressed well, and we will spare you the last 30 minutes before church service. And we are in agreement with the church that the latest we can begin will be 12:30. So the last 30 minutes will be dedicated to the family, the immediate family of the late Fred Babs Muyoti. Report was here for the Kilisha. So, Skirawa Nukula Abu Hanquiz who has a very rich and later. So, Uru Maguru Kanyano Kabu King of Mahon Nisha Wola Yosi, Ruma Ramirambi, Rabas and Chief, Wapoli Nayano, the King of Hodan and the Maska, Kumuasi. Wa umwami wa siyabwe ngera wa msokoto sanya liroku udadawe lakini atambua marhemu yali mundu mudai mundu udada sumbu wanako nende mundu mweli ya hawadawe kula ya kanya agana tinyama tumubili ya kaba mundu mutarakiku sana dabu lila mtangasaji na tangasia obudu wali budoko Ne, umatiba, emwene wesiri he, ikalako kando, nende wasio, kone wakata angazi. Kwa li masi, saba, siri sambwe na anongo neta, ata ingeria, kwa bilenga njima nende bandu baafya niba kenda wa madada, mati paka kariwa, lakini video yu kubi amaloko wala bibudao, noketa madada mangi, kamalizo ngangari. Babidi yao, Wananchi wote, amjambo, mimi yangu saa hii ni mafupi sana, nitaita kabati yangu ambayo tulikuwa nayo kwa hii boma ya ndugu yetu, wakuje mwajue dakika moja, tafadhali, kujeni haraka. Wageni ambao wamefika leo na wasalimu jina la Yesu na kuwakaribisha kwa hii familia. Mimi naitwa Charles Wesongo Musa. Nilikuwa organizing secretary. Yongo member. Peter Dini member. Anthony Okwara member. Batigokotwa Wire member. Nicholas Ndubi Muyoti, National Treasurer. Julius Dini Wesonga member. Our beloved family ambaye imepoteza mpendwa wetu Babs Muyoti. Hiyo ni familia mama Zainabu Muyoti. Wageni ambao wametoka Busia County wakiwa wanaongozwa
na account secretary bwana Nick Mlaku, na assembly nzima, wageni ambao wametoka national government, mheshimiwa wetu wa Nambale constituency bwana mheshimiwa John Sako Binyasi ambaye pia ni ndugu yake marehemu, wageni ambao wamefika siku ya leo kuja kuomboleza na sisi katika hii matanga. Kwa majina naitwa Martin Shikuku Kafwa, nikiwa vice chairman wa hii kamati. Unakaribishwa, asanteni. Kwa ufupi, wananchi watukufu, mimi najifunia kamati yangu kwa sababu ilikuwa kamati ya hekima sana. Tulisaidiana vizuri na tuliendesha kila kitu kwa mipango ya maana. But ladies and gentlemen, I think we are cosmopolitan in this congregation. You will allow me to chip in some English in my short sleep, I mean speech that I'm giving now. I was saying my committee was very useful and helpful in this in these arrangements. They were very cooperative. I want to thank them very, very, very highly, especially my nephews and my nieces from this family, Nico Muyoti. Was a very helpful person in this committee. He was very cooperative and he was as humble as my late brother Fred Muyoti. Mheshimiwa, you gave us morale. Mheshimiwa Binyasi, you gave us a morale. Your contribution was very much appreciated by the family. I'm saying this on behalf of my committee. I'm not giving a word of thanks. Mama Muyoti, you are marvelous. The fact that you had lost your husband, you are very cooperative and you are very vigilant in every arrangement. My nieces, Cynthia, Willie, and every daughter in this home, I think Fred has left a legacy of people of wisdom. My nephews from the UK, I don't know which words to use to praise you. Keep it up with that lifestyle and cooperation with the people you are working with. Ladies and gentlemen, I don't want to bore you with my speech. I give this opportunity to the Master of Ceremonies to continue with these affairs. Thank you very much for listening to me. And you are most welcome, all of you. Asanteni sana. Na wageni wote ambao wamekuja kuomboleza, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi naitwa Ruben Maloba. Mimi naweza sema ni kijana wa boma hili. Mimi ni muhuasi wa Nick Muyoti. Muhuasi Nick, uko wapi? Tusonge karibu bwana. Tafadhali. Nimemuita na sababu moja. Bibi yake, mkiona jamaa king'ara hivi, ako na mtu nyuma yake. Sini hivyo? Kwa hivyo mimi ni ndugu ya bibi ya huyu jamaa, na sisi pia tunajiunga na waombolezaji wengine kusema pole pole sana kwa familia hii. My in-law, pole kupoteza mzee. Najua ni uchungu, lakini ni hali ya dunia, itabidi tuvumilie na maisha iendelee. Kwa hivyo sitaki nichukue muda. Niko hapa ingawa tuko timu kubwa, lakini nitaomba tu pamoja tafadhali. Niko na mama mzazi na mzee, wakuje tu mbele tafadhali. Mama na mzee tafadhali. Alafu ile timu ambayo imetoka Nungoli, tuko na wajomba, tuko na shangazi, msimame tu alafu mpunge mkono. Because of time, watu wa Nungoli simama tu hapo. Tuko na wajomba, tuko na shemeji, tuko na ndugu zangu, kwa hivyo tutavumiliana tu. Sawa, ni mbaya. Kwa hivyo huyu ni mzee. Alafu na mama, tafadhali, unde lukabi didi. Kwa ya sana kwa kupoindi, normali wa madani, kukule lukali. Karibu.
wago ndaheta anonga na munene wange ne Fred Miyoti omwana wange wesikana niuli isingi omwana wayo makalondana na nenange siko yango ho ndaheta ni mberere kuno kukosi omwita wange sababu luiko ni mwita lubulanga mubutamu kwa hiyo nikupokea kifo chake kwa usunika sana nenoko lola mbunyanga inokula kubanu mwaruzi yae ya mwisho ala alikumusila bila chikabi nyasaya mubu kani wakati historia yae ya helewe kanu mbayari mundu mtaratibu mana mukesi yenye kula la mwecho kundubange nana waka umu undondo mukesi obo sinitafurahia Ameran Walter Malova, babake Sister Sarah. Tumusifu Yesu Kristo. Mimi upande wangu, upande wa Fred. Fred nilimujua, amesaa kuja kwangu, tukaketi na yeye, tukanena na yeye. Ni mtu wa furaha, tulikuwa tunapendana. Na mimi namwachilia, Mungu anampenda zaidi kuliko mimi. Na ninaombea familia yake, ibaki na amani. Na yote tuwaombee. Asante. Mrembe mwesi. Mrembe ha. Abumea kumesema anaka maivali ni aori. Fred na mnenwa. Sarah na mwana wangi. Na Joshua Ogutkova. Yote mwesema pole. Kwa majina mimi ni Albert Wandera. Ndugu ya baba Sarah. Bibi ya Miyoti Nicholas, asanteni. Toka masiri, asanteni. Mr. MC, asante, tumemaliza. Thank you very much. Familia ya marehemu Fred Miyoti, mashemeji wote ya Baguri, na waombolezaji wote led by the kanisa ambao posting sisi ni mashemeji wa Fred Miyoti. We are from Malakisi na tumekuja a group of people both from Malakisi the Angos also from Mumias na Mulungu. Others have come from Samia. Those are also our brothers and sisters, relatives. Kwanza, wale ambao tumetoka nao Malakisi, darone here, nataka wasumame, wapunge mkono. Tafadhali wale ambao tumekuja nao Malakisi, msimameni tafadhali. You have seen them? Hao ndio wale ambao tumetoka nao Malakisi. Wale wana Mulungu, they will have time, also their own time. Tawapatia nafasi, wataongea. While standing here, I also have my beloved brother who I cannot leave behind while walking. You know, I'm a feeble person. And when talking, he can also assist me in talking because I'm feeble. You will excuse me for that. Thank you. Esiakumera Wananga Ismail Ota, I'm the brother of Zainabu. Miyoti was my best in-law. I loved him. I used to call him a flamboyant, friendly, and very, very, very jovial, very hard-working person. He had very, very many friends all over until he was on a wheelchair for so long, he lost a few of the friends. I think what is there, I'll not talk much, because a lot of Kiongea Mengi, I think I might lose the direction of what he did to us. He was very, very helpful. I think I'll leave it to my brother Mrunga also to speak a little bit. Asante sana ndugu yangu Ismail Ota. Waombolezi wote, kanisa ndelezi, na kanisa tabaka mbalimbali. Hamjamboni. Yangu ni mafupi. Naambia dada yangu Mheshimiwa Zanabo Banda
sisi wote tulimpenda rafiki yetu shemeji yetu Fred Muyoti, na Mungu alimpenda zaidi. Langu ni kukuhimiza kwamba ningelipenda ufalie kofia zote. Wewe sasa ni baba, ni babu, ni mama watoto na nyanya watoto. Tafadhali kaa vile ulivyo kumekaa kama Muyoti alivyokuwepo. Na sisi ambao tumekuja kuomboleza, tafadhali hii ni leonyesho kwamba tunasi tujiandae. Kifo ni ya kila mtu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuzidi kuombea familia ili Mungu awapatie roho wasiwe na huzuni sana. Wajomba wangu, nawahimiza mumlinde mama yenu vile mlivyokuwa mnamlinda wakati baba alipokuwa hai. Na uwe na umoja vile mlivyokuwa. Na baba zenu, wajomba zenu, tafadhali endeleeni kuwaheshimu vile mlikuwa mwaheshimu. Shetani asije akawatenganisha. Kwa hayo machache nawaambia kwamba Mungu awe nanyi. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Zainabu ni rafiki. Mama Zainabu ni familia. Mama Zainabu ametukusa kama wamama wa Busia County. Tuko wamama wengi. Mama Zainabu, leo umepata jina ingine. Umekuwa mjane. Na sio wewe peke yako. Hiyo darasa ya wajane iko kubwa. Lakini mama, nitakusii, shikilia kanisa na ushikilie wa mama marafiki yako. Kwa hiyo ngase nyeupo ya MCA nominated, ulikuwa mama, umegusa wa mama kwa maendeleo ya wanawake. Umekaa na sisi kwa maendeleo ya wanawake miaka mingi. Najua wa mama wengi wako hapa wa maendeleo, wako kama mko pungeni tu mkono. Wa mama wa maendeleo, najua mmekuwa hapa, umekuja kusindikisha mzee wa mwenzetu. Mama Zainabu, shika kanisa. Kaa kwa hiyo kazi yenye umekaa. Sisi bado tuko na wewe, hatutakutupa. Sisi wengine pia ni wajane. Kukua mjane sio sasa umelose hope in life. Kukua mjane, fuata njia ya Mungu kuonyesha mwelekeo ya maisha. Kwa ajili ya saa mama Zainabu, kaa gangari. Mama msame kuachia, watoto msame kuachia. Kana watoto wako, advise them. Kuna advice mbaya mbaya itatoka kando, wamepata msame jenga boma yake, mwingine anataka kukuja kukaa. Utakaje kwa boma yenye hujajenga? Asanteni. Kwa majina naitwa Mary Okeli, natoka Tesono. Nafanya kwa ofisi ya mama Florence Mutua. Ikiwa chair lady maendeleo ya wanawake na Bahodo sub county, Kakamega county. Hapa niko special kwa hiyo family. Familia Muyoti nimekaa nayo zaidi ya 50 years. Mimi ndio najua siri ya Muyoti na nimejua siri ya dada yangu Zainabu. Mama ya Zainabu ndio anafuata mama yangu. Lazima niseme jambo moja au mbili kwa my brother in law Mr. Muyoti. Before I say anything, I have my team from Samia. I have my brothers, I have my sisters, and I have also my son-in-law and my beloved daughter-in-law who have come from Kirinyaga. Very far, because they wanted to come and mourn Mr. Muyoti. I ask the team from Samia stand and wave, and I have a brother ambaye ameongoza hiyo team from Samia, na hako na pasha kutoka kwa Bangare, ambaye atapeana after my speech. Mr. Muyoti alikuwa a humble man, a very educated man. Mr. Muyoti could not be approached anyhow. Mr. Muyoti was an English man, could not speak Swahili or Luhayo.
Kata nende nuwamanya, nuwasoma, nuwamanyo lusungu. Muyoti does not recognize you if you don't have a degree. That was the man who is lying in that coffin. That man liked Tusker. He liked boiled meat na nyama ya kuchoma. Huyo Muyoti alipochukua dada yangu, na akapata dada yangu pia akuwa mchache. Dada yangu pia ni alikuwa na masomo. Dada yangu ni mama maendeleo. Is an elegant lady. Na ndiyo wameongoza familia Muyoti. Kuna Muyoti amepata accident one time in Nairobi. Muyoti alikaa kwa intensive care unit for 2 months. Mimi nilienda kulinda dada yangu na kulinda semeji yangu for 2 months. Baba gani anaweza kualau his wife to be away for 2 months looking after the sister's husband. I also give my contribute to my late husband, Washington Maloba Ocholi, to have allowed me look after my brother-in-law for 2 months. Mr. Muyoti loved his children. Hata kama alikuwa anapenda Tusker, hakuna siku mtoto wa Muyoti alifukuzwa kwa shule. Hata siku moja, ati hakuna school fees. Muyoti alikuwa anajaza chakula kwa fridge ambaye watoto wake na hata na sisi tulikuwa tunakula wakati wowote, hata kwa mwaka moja sisi tunakula tu. Na Mr. Muyoti, rest in peace. Mengi sitasema, nikisema maneno ya Muyoti hata hamtatoka hapa. May I ask my brother from Samia, please, Odipo, come and represent Abang'are, Otle Samia. Because mama wangu ndio mkubwa na mama ya Zainabu ndio anafuata mama. Baba Zainabu akaoleka Malakisi, mama yangu naye akaoleka Samia. May you just say a word and then give whatever you have to Zainabu. Thank you so much. Hamjambo nyote. Mimi kwa majina naitwa Johnson Udipo kutoka Samia. Nimekuja kuwakilisha Samia kwa haya matanga ya shemeji yetu. Sina mengi, napiga tu pole kwa familia ya mpasu Muyoti. Poleni. Yeah, asante sana. I think I will just wave. If the number exceeds 5 and we should be counting, tutawauliza tu wapunge mkono. Kwa vile ni watatu, please, kama hujakuja, Dorka, are you coming or you are walking around? Okay, there are 4. Gender, Dorka, sema majina and what you will want in 2022. Mama Zainabu, ambaye tena ni shemeji yangu, familia yake. All protocols served, ladies and gentlemen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Dorcas Nekesa Kadima, ni mzaliwa wa Mungachi. Na 2022, God willing, ninaomba msimame pamoja nami kwa ajili ya kiti cha Buhayo East MCA ya mama Zainabu Muyoti, wageni ambao wamekuja siku ya leo. Kwa majina naitwa Martin Shikuku Kafwa, na ombi langu ni moja tu. Mimi kama msaliwa wa area hii, ningependa kuwaomba watu wa Buhayo East
2022 nataka kufanya kazi na nyinyi kama MCA. Mtakubali? Sawa sawa. Asante, Mungu awabariki. Abone Baburayo East Ward, and they are a brother and sister, maybe they will sort out themselves. Tuendele. Familia na chairman pia na mheshimiwa ambaye pia anatafuta kiti na governor, mheshimiwa John Nyasi, county secretary bwana Nick Mlako, watu wote ambao wamekuja kwa sababu ya mzee, nataka kuchukua fursa hii kumsalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sehemu ya Busi Wavu tunasema God is good and all the time, and msikie wanasema hivi, God is good all the time and all the time God is good and corona must go. Sasa hiyo ndio slogan. Na mimi naitwa Nyongesa Harrison Zakayo Jet. Mimi sitaki kiti upande huu, labda senator baadaye, lakini yangu iko huko Busi Bwana. Sasa na watu ambao wanafanya nisimame hapa ni familia baadaye ambao wako pale. Jameni tafadhali, na wale wakazi wa huko ambao wako na kura kwa mkono wa juu. Amen. Amen. Amen wa bolambe kaveka rio. Kalibaka rio 2022. Kalibaka rio. Asanteni sana. Mzee, you fought a good battle. Lakini you did not lose the battle. It's only time that was lost. Asanteni sana. Mungu awabariki. Kanisa, waombolezaji na mheshimiwa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nina furaha siku ya leo kwa sababu mzee amefanya sisi wote tumepata kutana mahali hapa. Na kitu ninapata, mzee amekuwa mzee wa maana sana. Na najua mzee amewacha pango pakubwa. Lakini kitu nasema, Mungu atazidi kutuweka pamoja, hata mahali penye ameenda bado tutampata. Lengo langu ni hii. Mimi wasiye kwanza nijua, naitwa Shem Nasindu Orenga. Mimi ni mzaliwa hapa Buhayo East. 2022 mimi nimejitoa, na nimejitoa muhanga kabisa ya kwamba 2022 tukomboe Buhayo East. Ni muda mrefu Buhayo East ikiwa pale pale. Waombolezaji, familia, wageni, wanasiasa na viongozi mbalimbali, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Timothy Mareba, ni mkazi wa nambali hii, na hapa nipo ni nyumbani. Aliyelala huyu ni babangu, kwa hivyo niko katika majonzi makubwa kwa kumpoteza baba. Kwa sababu ya wakati, na ukiwa nyumbani unazunguza machache, unaachia wageni, ningewaomba ifikapo mwaka wa 2022, mimi huyu ninaomba kiti cha ubunge cha eneo hili la Nambale. Na kwa sababu leo tuko kwa matanga, siwezi kusema mengi. Najua tutakutana humuhumu kwa katika mikutano ndogondogo. Na ukiniona kwako, tafadhali usifunge mlango, nikaribishe. Najaribu na naombeni kura yenu 2022, msimsahau Timothy Mareba. Asanteni sana. Yote na familia yote, mheshimiwa Binyasi na bibi, wakaaji wa Madendo wote, wageni na wako, hamjambo. Hamjambo tena. Naitwa mheshimiwa Odongo Godfrey, natoka Nambale.
na hasa mama mjane Zainabu Muyoti tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. Nafikiri hata safari yake ya maendeleo ya wanawake nilikuwa naye sana. Kwa wale former MCS mwenye naona ni Mary Okedi wa pili. Mliona Mary Okedi, Mary Beatrice Okedi, rafiki wa mama Muyoti. Niko pia na Mary Beatrice Okedi kutoka eneo hili. Awasalimie. Wote ni Mary Beatrice Okedi. Oh, please just come. Na waombolezaji wenzangu wote, hamjambo. Hamjambo tena. Point of correction, Mheshimiwa Odongo. This is the Mary Beatrice Okedi. The other one is Mary Aroti Okedi. By what is a difference? Other is mama, tunasema pole. Na vile nanaji wengine wanasema 2022, najua Zainabu ni mcheza mbili. Hapo na boma kule, na hapo na boma huko. Unapotuona kwa boma lako kule, tutakuwa tunakuja. Asanteni. Huyo, this is my political daughter. She is a chief officer. Nataji introduce vizuri, but she was in the first assembly and a member of my famous budget and appropriations committee. Kanisa, familia, na ombolezaji wote, hamjamboni. Naitwa Joy Wanga. Bila mesema, I used to be a former MCA. Tulikuwa tunafanya kazi naye. Mheshimiwa Zainabu is a very good friend of mine. She treats me as a daughter. Na mheshimiwa tunaweka rambirambi zetu. May you be strong. We are here to support you whenever you need that. The Orange Democratic Party, as an assistant secretary of the County Coordinating Committee, mahali mama Zainabu Muyoti anakaa as a representative of Nambale constituency. So mama Zainabu Muyoti, on behalf of the ODM coordinating committee of Busia County, upokee rambirambi zetu. Asanteni. Jili ya kazi ambayo imetendeka mahali hapa. Huyo ndugu ambaye amelala, sijasikia mkisema vizuri. Mimi nikiwa kijana katika chuo kikuu cha Nairobi hapo nyuma 1979, this man here, Fred Muyoti, was very instrumental to us. Ni mtu ambaye alitulea, alitusaidia, alitulea Martin Kunguru, Celestine Oliwa, David Oliwa, Bunyasi, not Mheshimiwa Bunyasi, huyu Bunyasi alikuwa insurance, Ernest Bunyasi. We had men and women ambao walikuwa na chunga maslahi ya area Busia. Musije mkasahau. Sasa hivi wanaenda. Hatuna watu wa kuwakilisha sawa sawa. These names are going down. And I think of the children. Babies wa Fred na mama. Na watoto wa wazee wengine. Pamoja na watoto wangu. Tusipo simama sawa sawa, tutakuja sahaulika. I want to praise my brother Mheshimiwa Bunyasi. Huwa nasema, ukiwa na mtu alafu aache mbegu nzuri nyuma, even when he goes, he will not have gone. Mtu ambaye anapita tu. Mimi sitaki kusimama, ningesimama wakati ambapo nilitaka kutoa Kristo Kemo na nitoe Bunyasi, nilikuwa mwalimu wa university. Na nikisema kwamba mnipatie kura, nikipata kitu cha kula pamoja, mnasema, oh, wait, wait, nyaga ilo niyo wao. Mwalimu anakuanga na pieces of chalk. At that time, Binyasi alikuwa na, kutoka World Bank, alikuwa na pesa, Kristo Kemo, alikuwa na asa mehefa zikine kando.
kwa hivyo nikabaki namna hiyo. All that I want to do, nilisema si kuanguka kura lakini hazo kutosha. Ninawaombeni, muombe Bunyasi akitoka hapa penye anaenda sijui Mungu amempakia amempangia. Wenye wanakuja baadaye nanyi mwe na mpango wa kujua kwamba if you don't run, nobody will run for you. Fred Buyoti was running for us. We have had elders who ran for us. Young people, if you don't run now, mwanze kuwa wanawake wengi vile nimesikia kuna chairman. Those women will bring you down. You must plan well. Invest in those children. You'll have a future. Kuliko kuwa na watoto wengi wenye hata majina utasahau. But above everything else, I want to tell you, I know Mheshimiwa Bunyasi will be telling you this. Hii college tujaze humu watoto wetu. Watoto wapate certificates, wapate diplomas, waendelee kupata degree from there. That's the only way we can respect and honor Bunyasi for that kind of effort. He did not tell me to tell you this, but I'm wise enough to know. Good thoughts. Kwa hivyo wapendwa, mimi, I have lost a dear elder brother. I've lost a dear elder brother. He has lived his time. Na tuseme Bwana asifiwe, ambao mebaki kila mtu akipata nafasi yake atumike wema. May God bless you. Thank you, my brother, out of your wisdom. You thought I would say something. Yeah, and possibly I'm saying something. Very well. Well said. Asante sana, Prof. Ninataka, we are actually... Mama, Mheshimiwa Zainabu Muyoti, familia ambayo imefiwa, kanisa andalizi, Mheshimiwa wa eneo hili, Mheshimiwa Bunyasi, viongozi wote ambao wako hapa siku ya leo, wageni ambao wametoka sehemu mbalimbali, na wale wote ambao wamekuja kuomboleza, namsalamia amjambo. Mama Zainab tunatumika naye pamoja katika serikali ya kaunti ya Busia. Yeye akiwa upande ya assembly, sisi wengine tukiwa upande ya executive. Mimi naitwa Gladys Akor, village administrator Buyoko kwa East Ward. Poleni. Nami ni Rose Apalat, ward administrator wa Buhayo East Ward. Asante. Majina ni Ashepete Baraza Roslyn, acting municipal manager, Maneba Municipality. Asante. Asante, County Secretary, Kwa Protocol of Sir. Familia ya mama, mama yangu Muyoti. Hamjambo. Ninaitwa Zipora Amoit, sub-county administrator wa Tesa North sub-county. Mama Zainabu ni shemeji yangu, nasema pole sana. Na pia pokeeni rambirambi za sub-county administrator wa eneo hili, Frida Lekesa. Najua amekuwa hapa tangu juzi, lakini kwa leo hakuweza kuja kwa sababu pia ana mazishi mengine. Asante sana. Kifuata kwa hao, naona maafisa wengine wakuu, Chief Officers, wana pia mwenyekiti wa bodi ya uajiri, ngeomba mkuje tumjitambulishe. Kanisa, familia na waombolezaji wote, hamjamboni tena. Mimi ni Joy Wanga, Chief Officer Economic Planning Pole. Kanisa takatifu, Mama Muyoti na familia ambao wamepiwa County Assembly, Executive na wageni wote, hamjambo. Kwa majina naitwa Lydia Nabwire. Mimi ni afisa kwa ofisi ya Governor nikisimamia ICT and Communication. Wakati waliita watu wale ambao wanaangalia mambo mengine 2022, nikasema tu nikuje at the right time. Mimi mwenyewe ni mwalimu, lakini 2022 ikifika nitakuja hapa kuwaomba kura ya Women Senate. Sasa hivi ni mfanyakazi wa serikali, nataka nifanye nitengeneze scorecard. Because nikikuja ile mtaniuliza niliwafanyia nini. Asanteni sana. Kwa kofia kadhaa, kwanza mimi ni jirani wa hapa, natoka kijiji kimoja na marehemu. Pia tuliweza kusoma shule moja ya msingi aliyopitia miaka ya mbele, lakini pia tukapata wakati yake ya
kutoa rambirambi zake. Kwa upande yangu ningependa kutambua pia marehemu. Marehemu alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wataalamu wa kwanza katika eneo hili kama waziri wa fedha na mipango ya kiuchumi. Na niko hapa kama mmoja wa familia, mchomba ambaye amelala, nikikutana na mke wangu ambaye ni mchomba wa poma hili, alikuwa kwa mchomba Fred Nairobi wakati alikuwa anachukua kosi yake. Kwa hivyo vile nimesikia kifo chake, nimekuja ili tushiriki pamoja, nitoe rambirambi zangu na nitoe rambirambi za watu wa Trans Nzoia ambapo kuna jamii wengi wanaishi huko. Nasema papa kwa mpotasa mzazi, muombee Mungu roho yake ilale mahali pema peponi. Nilikuja na MCA rafiki yangu, lakini nafikiri atapatiwa nafasi wakati waheshimiwa wengine watakuwa naongea. Asante sana, Mungu awape nguvu, Mungu awabariki. Asanteni familia, kanisa, viongozi wakiongozwa na deputy governor wa kaunti yetu, RMP, wananchi wa Tamjambo, poleni familia ya Muyoti kwa kumpoteza mzee. Nitachukua hii nafasi kualika waheshimiwa wa Busia County na katika hiyo kitengo majority leader mgeni ambaye ametembelea leo kutoka Trans Nzoia pia kuja jumuika na sisi kwa introduction hii. Karibuni. Kujeni kidogo haraka haraka leo, tukue tuzingatie yule MCN mwalimu, na unajua walimu wanaenda kwa darasa na masaa. Hata baada ya practice hiyo kidogo hapa asikuje practice kwa sisi. Karibu karibu. Asante. Kanisa, andalizi ya safari ya mwisho ya mzee wetu Muyoti, familia yake, viongozi walio hapa wakiongozwa na naibu wa gavana pamoja na mbunge wa eneo hii. Mimi kwa majina naitwa Bernard Wambo, mimi ni kiranja mkuu wa County Assembly ya Trans Nzoia. Sikumjua mzee sana, lakini jina ya mzee ilijulikana Kenya hii kupitia kwa kijana yake ambaye alikuwa anachezea nchi hii yetu ya Kenya, na pia ndugu yangu ambaye ni finance CEC kule Trans Nzoia County, yote mjomba. Kwa hivyo hata sisi watu wa Trans Nzoia tumepoteza, na pia zaidi ya hiyo mama wa boma hii, yeye ni MCA kama sisi. Kwa hivyo tuko hapa kwa safari ya mwisho ya mzee, ni wapi ya Mulembe. Kwa hivyo sitakuwa na maneno mengi ya kusema, lakini nitataja tu neno moja kama kiongozi. Kiongozi ukienda kila mahali huwezi kosa neno la kusema. Mesikia mama huyu pia ni MCA kama sisi, na nyumba ya kiongozi ni nyumba ya kiongozi. Ukienda asubuhi hapa lazima chai utakunywa ndio utoke, si namna hiyo? Nitasema kidogo kuhusu BBI na viongozi mambo ya MCS. Sisi MCS tunaunga mambo ya BBI mkono, lakini upande mwingine kiongozi tulikuwa na wewe kule Busia, kidogo tumefinywa contested referendum. MCA peke yake ukiangalia katika kitabu hiki cha, najua nyinyi mjasoma kwa sababu mjapata copies, lakini ukiangalia MCA, maana MCS ndio wanatembea na nyinyi kwa matanga, unaona ndio hawa wengi, si namna hiyo? Na sasa sisi tunasema kwamba tusaidiane namna hiyo ili tuweze kutembea tukiwa kitu kimoja. Kwa hivyo watu wangu, sisi hatuna neno na hiyo, na pia hii World Fund 5% is very little. MCA sahi mnasema hajafanya maendeleo. Sahi tunavyoongea MCA hana hata kiti hata moja ambaye yeye anataka. Hivyo sisi tunaomba kwamba mtusaidiane tutembee pamoja. Kwa hiyo mimi ni kiranja mkuu na MCA ni MCA, awe hapa, awe Trans Nzoia, awe Bungoma, Manyeni,
MCA ni MCA. Mungu awabariki sana. Kiongozi, nachukua nafasi hii leo kubadilisha ratiba. Hatutakuwa na ladies and gentlemen. Leo tunaanza gentlemen and ladies kwa introduction, kwa sababu ambayo tumeona waziri Jifopsas, mheshimiwa wenzangu, mama Zainabu, waombolezaji wote kwa jimbo la Bwana Yesu asifiwe. Mrembe Mwesi, mrembe Hadi, mbali pembe natoka huko, anasemangi mburi ya guliae. Lakini sasa ukiwa hapa, hadi usipo sema mrembe Hadi, hadi salamu ijafike, ni mkili walia. Mimi sitasema mingi, mimi nitakuwa mchache sana kwa sababu ya hali ya anga na mambo ya COVID. Kwanza kabisa nataka kusema familia hii, pole sana mama Zainabu. Amurai East. Watu upenda kusema kutoka Wasieko mpaka Changara. Kule Changara ndio my wife. Yeah, very good friends. When my daughter was wedding, alikuwa hapo. I also know kuna watu wengi kutoka kwa ward hiyo. Amurai South, Amurai East. Jika mko hapa, namba tu mu just raise your hands up. Mheshimiwa Uyoti, I know you are old, and you are not very old. I want you to marry another man, and that man I'm giving you now, anaitwa Yesu Kristo. He will not be retrenched, he will not die. Get married to Jesus Christ. God bless you. Thank you. Asante, Bwana Yesu asifiwe. God is good. Afternoon, maybe ho ho. God is good. Salimiane kwa kwa Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ubwoko wa Nangina Ward. Si mnamjua huyo? Si ingio kiboko hai wa kora yote. Sawa sawa. Mama ni mama yangu. Mama wa nambare, nataka kuwashukuru kwa heshima ambayo mmepatia mzee. Kanisa Katolika kuna wimbo kusema nimevipiga vita. Ambavyo ni vita? Takatifu. Sijui ni imbe ama mtaimba yenyewe. Mtaimba baadaye. Nimevipiga vita. Nimevipiga vita. Nimevipiga vizuri. Mwendo. Mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Mimi na special mother.
Sio kama hii wasichana wa kurukaruka. Kuna mama angu, Mungu akulinde, akuongoze na watoto wako akufariji. Kwa niaba ya kamati ya elimu, mheshimiwa amepata nafasi kuja kwa ajili ya miaka na hali ya afya yake. Na tumesema pole na nyonyo le romkhana nyo sererra. Kose? Bwana. Uli masika kwa mkaya wa mweomu ama mweshimiwa. Sina kwa ajie? Hei. Mbatekeeres. Mweelewa na nisa? Sa. Kwa niaba familia na kina, mbunge wangu wa Funyula, gavana wangu wa county, nasema poleni, mama, jikaze. Biblia inakupa nafasi. Kuna wale atakwambia enda kwa Mungu, enda kwa Yesu. Biblia inasema mwili wako ukuongoze. Kwa deputy governor wetu na county secretary na timu yake yote, waheshimiwa wenzangu, waombolezaji mbali, wageni na familia ya mama Zainab, na wasalimu nyinyi yote kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naitwa Mheshimiwa Christine Florence Owa na mzee wake, tunaweza ongea mpaka jioni. Mama Zainab kwangu mimi namjua kama mentor wangu. Mama Zainab ndio nilianza na yeye kwa maendeleo ya wanawake kama ningali mchanga sana. Kama my first born was only 3 years old. Nikatembea na huyu mama mpaka imefika wakati huu. And she's always with me. 3 hours without kuongea kujua watoto wake, akisema Mungu azidi kumsaidia, na tunamwambia mama akuwa na nguvu. Kwa hivyo Zainab, nasema pole sana na uzidi kukua hivyo. Kanisa takatifu ya Catholic, Mheshimiwa Deputy Governor, County Secretary, our able area MP, Mheshimiwa wenzangu na wageni wote, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mori, nikiwa nominated MCA katika kaunti yetu ya Busia. Nikiwa hapa niko nyumbani, mimi nina hayo kutoka hapa Ikondo Hera. Nawashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane hewa mikono hewani. Hatujamboni. Mimi kwa majina naitwa Eunice Catherine Nyongesa. Ninafanya kanisa, familia ikiongozwa na Mheshimiwa Zainab Muyoti, Your Excellency the Deputy Governor, the Area MP, County Secretary, Chairperson Service Board, all MCAs led by our Majority Leader, Chief Officers, waombolezaji wote, hamjamboni. Leo jinsi ambavyo kumegeuzwa kwamba itakuwa ni ladies and gentlemen, itakuwa ni men and men and ladies, kwa sababu this is our affair as the Women Caucus. We are in this together as an assembly, honorable members, but we the Women Caucus, whom I'm the secretary, decided to take charge today because Mheshimiwa Zainab is one of us to this family, not so at one-on-one basis. But the name Muyoti has been a very big household. I started learning about Muyoti personally when Mheshimiwa Zainab was working with my mother, Izo Enziza Cap 265, and I was privileged to have gone to school with Cynthia Muyoti. Mheshimiwa Zainab Muyoti is true definition of for better, for worse. Mheshimiwa Zainab, I worked with Mheshimiwa Zainab. I worked with Mheshimiwa Zainab in the Budget and Appropriation Committee, and she was also my Vice Chair in the Implementation Committee. I will say that I will still insist that she was true definition of for better, for worse. My fellow colleagues can attest that hakuna siku enye Mheshimiwa angekosa kumention kuhusu mpenzi wake. Na ningetaka kuambia familia ya Mheshimiwa Zainab ya kwamba both nuclear and extended, that wherever Mzee Fred is laying today, anajua kwamba alikuwa na mwanamke, na pia anajua kwamba huyo
mwanamke alisimama na yeye katika hali na mali. Na pia ningetaka kumwambia Mheshimiwa Zainabu ya kwamba popote mpenzi wako amelala, be assured that he knows you are there for him when you needed him the most. God bless you all. We won't talk much, we won't question God's ways, but we know all is happening because God had purposed. Be blessed. Asante sana, Deputy Governor wetu, Area MP Nafula, natoka Teso North, na nikisimama hapa, mimi ndio nilikuwa mwenye. Mwembe bosi. Mwembe handi. Yone mkono ya Bwana Yesu. Unajua baba alikuwa mtu wa furaha. Mkikuwa hapa, msangali. Baba yetu amepitia vitu nyingi lakini alikuwa mtu wa furaha. Hakuna mtu alikuja hapa akapata baba amenuna. Sasa hapa kwa boma mkikua mfurahi. Kwanza ningependa kuwapa asante serikali ya county kwa kuwa hapa na governor, deputy governor, mbunge wetu na wakilishi wa wodi. Tunasema asante kwa familia ambayo imesimama na sisi, ya familia Malakisi, familia ya hapa nyumbani Madende, Vumakunda. Tunawaambia asante kwa sababu mzee amekuwa mgonjwa miaka nyingi, kukuwa mgonjwa miaka 11, hapo ndio unajua rafiki wako ni wapi. Na wale wamesimama na sisi, tunawaambia tutasimama na nyinyi. We have seen, tumeona rafiki zetu. Cha mwisho, mzee wetu alikuwa mtu anapenda familia yake, alipenda watoto wake, alipenda hii kijiji, na alikuwa mtu anapenda maendeleo. Hakukuwa na maneno mengi, lakini ikikuwa mada ya Madende, ukishika tu masomo, ukishika tu maendeleo, mzee anaweza kukukalisha hapa mpaka kesho, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa roho yake. Mimi na ndugu zangu niko na message moja ambayo nitaweza kusema itakuwa tutasimama vile mzee alisimama. Kitu yenye tunataka kufanya, naibu wa governor ukiwa hapa, tunaomba kama unaweza katuwekea stima free face hapa chini, tutasimamisha industry ya vijana wapate kazi. Na mimi na hapa, hapa boma sitajenga nyumba kabla sijajenga industry. Because hiyo ndo moyo ya baba yangu. We have to pull each other up. Na tushikie, tuendelee. Ingine introduction, nitaacha ndugu yangu mkubwa amalize. Lakini tena nasema asanteni. Asanteni kwa kusimama na sisi. It has been a long fight. Na mama ako huko, nasema mama asante. Maana mama ameng'ang'ana. Ameng'ang'ana na mzee, ameng'ang'ana na hii boma. Mkiingia hii boma imesimama, hamtasema ati mzee amekuwa ameketi miaka 11. Boma imesimama. Tunasema mama asante. Umefanya kazi kubwa. Maynard. Mrembe mwesi. Mrembe hani. Kwa niaba ya familia Muyoti, nasema asante sana. Tumefurahi sana watu umekuja kusimama na hii boma. Mzee alikuwa kwenye mkoa mnamjua. Alikuwa anapenda kusema mwana efwe, Munga si efwe, huyo alikuwa Bwana Muyoti. Na kama familia, kama ndugu yangu mdogo amesema, tutajaribu pia kuchukua kama mzee na tujaribu kuleta maendeleo kwa hii kijiji. Asanteni. Oh, na hapa niko na madada zangu. Mkubwa ni Mildred, alafu Cynthia, alafu Willy, alafu amekuja na bwana ya Willy ndio huyo, bwana ya Mildred huyo John, bibi ya Balosh, Joanna, bibi ya Nico, Sarah. Haya. Alafu ya pili ningependa kusema asanti kwa hao wasichana watatu. Bila wasichana watatu na kamiti, hatungekuwa na hii sherehe.
Anasema asante sana madada zangu. Asanteni. Ah, mrembe mwesi. Karibuni sana. Na asante kwa kusimama na sisi. Kwa majina naitwa Nicholas Muyoti na maybe naweza kuwa mjui nilianza kucheza mpira namna gani. Huyu mzee wangu ambaye amelala hapa nikiwa miaka 5 alianza kunipeleka stadium nione FC Leopards wakicheza. Na hapo ndo alinishika na sikujua mpira ndo itakuwa my profession. Lakini from the day he hold my hands, the next time nilikuwa naenda stadium bila yeye nilikuwa napata any grown up namshika mkono naingia na yeye stadium. Na hiyo ndo love ya mpira ikafanya nini? Ikaongezeka. Kwa sasa niko na Kakamega Homeboys na whatever mzee alikuwa anatufundisha kama familia, mambo ya discipline, mambo ya kuwork hard, ndo imetubeba za family na imetuweka pamoja. Ningependa kutambua pia timu yangu ambao wako hapa, wamekuja kusoma na mimi, Kakamega Homeboys. Wako kule naona watembea, wajua wanapenda chakula. Cheza mpira lazima uko na nguvu. So ningependa kuwashukuru sana na pia ile kamiti ambayo imetuongoza, ningependa kuwashukuru familia ya The Punyasis wamesoma na sisi, diaspora UK, family and friends wamesimama na sisi, St. Peter's, my alumni wamesimama na sisi, wengine wako hapa. Nadhani pia wanapenda kula, wameenda huko. Alafu pia kuna The Soccer Fraternity, tumekuwa hapa na chairman wa Federation, FKF branch, amekuwa hapa. Yeye anapenda kula, watu wa mpira wanapenda tu kula, sababu ya nguvu yao. Na hapa pia nashukuru watu wamekula vizuri, tusherekee maisha ya mzee wetu. Amekuwa hapa na sisi, na vile ndugu yangu mdogo amesema, alikuwa mtu mwenye furaha sana. Na kila saa, hiyo ndo furaha alikuwa ametuwekea sisi kama familia na tunaendelea kukaa pamoja. Mwisho na kabla mzee tumweke kule chini, ningependa kushukuru mama ambaye hizi miaka zote haijakuwa rahisi. Na wale wote ambao wamesimama naye, watu wa assembly, county assembly, zile hospitali zote ambazo mzee amekuwa, yenyewe mama ameshughulika. Ameshughulika kumekishua mzee ameishi hizo miaka 11 vizuri. Alipata accident, mtasikia kwa eulogy, na haijakuwa rahisi for the family. It has been difficult time, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na vile mmesimama na sisi, tunawashukuru sana. Na wakati pia ambapo mko hapa, tafadhalini to maintain social distance, so we have to maintain social distance, sanitize as much as you can, wash your hands please, do so. Asanteni sana. Thank you Nick. That one is hiyo ni hapo wewe hapo. Thank you so much. Yes, I'm bringing her in. Now ni wakati wa kusikiza kutoka kwa mama Mheshimiwa Zainabu Muyoti. Kwaya mumuimbie anapojongea mbele. Kanisa takatifu ya Katolika ambayo imeendeshwa na baba parokia Father Nduvi, katekista, kwaya, deputy governor Honorable Binyasi,
First Lady wa Nambale Sub County, Mama Phyllis Bunyasi ambaye ni kazini yangu, waheshimiwa wote ambayo wameongozwa na Majority Leader, Executive ambayo imeongozwa na Chief Secretary Mr. Mlaku, who happens to be also my son-in-law, na wote ambao wamekuja siku ya leo, na wasalimu nikisema assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Yogasi mirembe msawa uru. Sikujua siku ya leo nitasimama mbele ya umati huu kuzungumza juu ya huyo kijana ambaye amelala pale. Huyo kijana tulikutana 1969 nikiwa na Ngina Girls High School, nikuwa tumeenda Nairobi show. And one of my cousins, David Alobo, I don't know kama ako hapa, he happened to introduce me to this man. Is David Alobo around? Ebu watu wakuone, wewe ndio ulinipatia huyu kijana. Huyu alinidanganya. Akasema ya kwamba kuna rafiki yake anasoma Nairobi University. Ay, na mimi nikasema this guy is not as social as me. He's a quiet guy. How shall we cope? And my classmates at Nangina were telling me, Zainabu, Uyo, I got too soft for you. You don't deserve this man because you are outgoing. But because my cousin David convinced me to accept, I had to accept this man lying there. David, just say a word, just one word. Na wasalimu wote kwa protokolo zenu. Kwa majina naitwa David Mulianga Lobo, nazaliwa hapa Mungati. Mioti nilimjua ikiwa miaka 14, tukakuwa pamoja, nikakutana naye tena tukiwa akiwa Yala High School, tukaendelea na urafiki. Akawa Nairobi University na mimi nilikuwa nafanya na East African Airways. Akawa rafiki yangu sana. Na huyu mtoto, ninyi mnamuita mheshimiwa, mimi namuita mtoto, walikuja concerts huko and she was very friendly to me. Nilikuwa namuongoza kwa maisha akiwa Nanginaga High School na mimi nikawa Butula High School. So akakuja kunivisit Nairobi na nikamwambia, my friend, kuja nikuonyeshe kitu. Like you can take a cow to a slaughter. Nilimpeleka shirini watu ya wata, ni kitu hiyo kitu naenda kumuonyesha. Tukaenda paka University Halls, kampandisha juu, nikapata Mioti as usual in his room in the hall. Nikamwambia, Mioti, there is a girl. Na nikamwambia huyu mtoto, like she says she was outgoing. Nikamwambia, wewe outgoing and this one is cool, humble but hard. Ungetoboa Mioti kwa urahisi. Sasa wewe ndio utamweza. Na wakaanza urafiki wa mpaka wameoa, wakaoana, wamezaa dunia mzima. I can have a look. It's a big family now. Those internationals and those diaspora, whatever, ndio wakawa ikawa familia. Mioti has been a good friend of mine. Nimetembea naye Nairobi. Alipopata accident, mimi nilikuwa nimetoka Nairobi na hapa nilikuwa na mvisit pole pole. So he's been a good friend. Nitamiss. Na naambia huyu mtoto, ukiwa na ile sentiments na ile principles umekuwa nayo, utaishi. Usiogope.
tunaambiwa usiogope, tuko pamoja. Watoto, huyu mrembo wenu, mimi ndiye nimkuza. Kwa hivyo na nyinyi mumlinde kwa uzee wake, si ndio? Mkikosa kumlinda, shauri yenu. Asanteni. Nabeko wange mriomno mumbele. Asante. Mriomno, thank you for recognizing me. Asante sana. Kutoka Nangina nikaeta Government Secretarial College Mombasa with the courtesy of Leo Wandera and Mama Maneo Wandera who are not my relatives. Walikuwa, mimi nilikuwa rafiki ya mtoto wao. Wakanichukua nikaenda Mombasa nikachukuliwa Government Secretarial College. That's when it became serious. I married Fred in 1972. I am a Muslim by birth and I was marrying a Christian. You can imagine, it took me almost 20 years to be converted to the Catholic faith. Na walipoenda nyumbani, wazazi wangu ni Waislamu, wakasema, kama unataka huyu mtoto awe Mkristo, mtalipa pesa fulani kwa mosque. Ndio mtatoa jina ya Zainabu, mweke jina ya Rose. Na sasa hiyo jina ya Zainabu bado iko kwa ajili ya hiyo deni. Okay. As you have been told, this guy was a professional, probably the first valuer in Busia or whatever it is. He was a soft man, a quiet man, but a difficult man to handle. Na, vile kijana alisema, ukija hapa, ukiwa wewe si Mkatoliki, mbele ya Mungu hautaombea huyu mzee. Waombaji wamekujanga hapa kuombea upone. Mzee atakuuliza, wewe dini yako ni gani? Utasema sijui Pentecostal, sijui Deliverance. Mzee atasema hiyo hapana, huwezi ombea mimi. There was a church near here ya hiyo dini za ngoma hapa. Sasa nikasema kupeba mzee kila siku peleka kanisani ni mbali, siwezi. Mzee ukubali ni uende na wheelchair mpaka pale wa uombe every Sunday. Mzee akasema, I cannot go to any other church to pray apart from a Catholic church. Therefore this man was a devoted Catholic. And I believe there is heaven, huyu ataingia huko. Lakini huyu mzee alikuwa businessman. Na those women who are married businessmen, wengine walikuwa na shida kama mimi. Businessmen have no time for their families. Because paka aende kuu huko aongee na watu apate biashara, ndi apate pesa ya kulisha nyinyi na kuwasomesha. Na hapo ilikuwa malumbano kati ya mimi na yeye. I expected him to be with me every day or every week. And yet, yeye alikuwa aende kufanya kazi yake. At that point, okay, you'll forgive me, nilikuwa nataka kusema ukweli so that huyu afunguliwe. At that point, tulipata malumbano sana. Even at one time, I was annoyed, nikachukua. Nikamwambia mzee, I'm going to kill you today. Mzee akaita kijana yake, Maynard. Maynard, can you stand up? Maynard, your mother wants to kill me. And Maynard said, we ni mwanaume, ujitete. So, as you know, barabara haiendangi straight, ina kona kona. Rivers are not straight, they meander. And I accepted that life, and that's the life I led.
This man lying here has special love for his children. Alipenda watoto wake kushinda mimi. Sinzia Muyoti, can you stand up? Sinzia Muyoti, she was the darling of Fred. Whenever we wanted something, we would send Cynthia to Kenya Banker's house to look for money, and Cynthia would ask us, how much money do you want, mommy? I say 5,000. Cynthia would go to the office. Na huyu atamtolea pesa, kama amesha ninyima mimi pesa. Hata saa ingine school fees and the aunts, I confess. Cynthia, we would inflate the school fees. Kongo na gari Jogoo Road, saa saba. Alikuwa kwa intensive care unit for 2 months. Na madada zake, I'm afraid, hawakusimamisha kusema. This man has special sisters, Bibiana, Narianya, and Veronica, who are tunamuita professor. Walipo kuja kuona Freddy kwa ward, Freddy is talking. And when these two come, Freddy anajifanya yeye ni mgonjwa sana. He is dying, anasema, endo efua, efua, mudonge vilai. And then Veronica and Bibiana, they start saying, kuhu, kuhu. That's when Fred anasema, sasa nakufa saa hiyo. When they leave, Fred becomes. Now, ni nasema hivyo kwa maana huyu aliharibiwa na stepmother. Some stepmothers are bad. But Fred's stepmother, Mama Africa, Marita, she was a special woman. She loved this man more than her own biological children. Na huyu mtu ukimpatia mboga hakuwa anataka kula mboga. Anataka kula nyama ile mama yake alikuwa anampatia. Na anasema akiona ng'ombe zikitembea anasema manekesa. Why don't we slaughter this cow? Alafu usmoke meat wewe tunakudanga nyama kila siku. Na mimi naambia mzee Shwadi, we cannot slaughter a cow atitukule tu kwa boma. And then, this man didn't like me, but when he got an accident, his brains changed and he started loving me, and I thought, hey, I wish I had such a life before. Mutu atembei, mutu amekaa kwa wheelchair na anakupenda. Asa utafanya nini? Si utampenda pia? Huyu amekuwa security officer yangu hapa. Ukija hapa Fred anakuuliza umekuja kufanya nini. Ukienda that side anasema chunga huyu anaenda kuiba vitu ya mama Nekesa. For me, I've lost a husband, I've lost a security officer, I've lost everything in this home. Sitting on the wheelchair for 12 years has not been easy for my husband. Whereby when the rain comes, ukiwa hapo nje itakunyeshea. Paka upul, which aungize ndani. I appreciate the Busia County government and ODM party ambayo ilinipatia hii kazi through Hospital Jamong and Florence Mtua. I've been able to take care of my husband. Kwa hiyo yote, akiwa mgonjwa tunakadi, tunapeleka hospitali. Na familia yangu ya Busia County imesimama na mimi. My chairman, Asiba, budget amesimama na mimi. And all the ladies stood by me. The governor, the clerk, the speaker, they stood by me. They understood my problem and they were there to help me. One day I went to office ya mdaku, nikasema leo, wewe usiponisaidia na ananisaidia. I confess nilienda kwa ofisi ya treasurer. Nilikuwa nimebakia with one diaper. Nikachukua hiyo diaper, nikatupa kwa meza. Nikasema, this is all I have and I have no money. What do I do? Anaanza kusema, sasa Zainabu, unanitupia napkin kwa kiti. Nikasema, mimi nimefika mwisho.
What do I do with a sick husband? But they understood my problem. Wakatengeneza pesa. So, nikienda Kisumu, I must make sure my husband is well taken care of. Manuel. Nataka Manuel akuja hapa na Rogers. Just come quickly, watoto. Wazazi wake walimzaa. Huyu mtoto, kuja Manuel. Amenilindia mzee. Ile kazi hata mimi mwenyewe kama Zainabu singefanya. Huyu mtoto amesimama na mimi, akalinda mzee. Whenever mzee was sick, I have a cousin from Mumias. Rogers. I called Rogers. Rogers is on a pikipiki, anakuja tunapeleka mzee. Hospitali zote Nairobi tumefanya wapi. Please, Mungu asaidie hawa watoto, waendelee kusaidia watu wengine. Na watu wa Boma, mimi ningependa tafadhali tusaidiane. Tusaidiane. Mzee touched everybody in this home. Ataka kusomesha watu wote wafike university, lakini watu hawakwenda. So, mimi nauliza tafadhali, mzee ameenda. Msione kama mzee ameenda mkafikiria hii Boma haina mtu. Hii Boma Zainabu ako, watoto hata wakiwa mbali wako na Mungu ako atanilinda. County government, msinisahau. Honorable Binyasi, thank you. You have been of help to us. Oh, what do I say? Acha niwaachie tu hapo. Sasa nina rambirambi kutoka kwa Bishop Okombo ambaye alisoma na Bishop wa Kericho, alisoma na Fred Muyoti. My son-in-law John Herbert, when Fred was unconscious, anakufia pale kwa trolley. My son John Herbert walitaka 600,000. John Herbert, can you stand up? Walitaka 600,000 ndio mzee awe resurrected. We could not raise that money. My son John Herbert alipiga simu ng'ambo, wakakubalia yeye 600,000 ndio Nairobi Hospital ikashika huyu mtoto. Na msiniache. My daughter-in-law Joanna, don't leave me. Mama Jesse, don't leave me. Thank you very much. Asante mama. Asante mama. Ugudole wa toto ngalita. Mheshimiwa Sakwa Bunyasi. Alafu alaru langira deputy governor. Vanona basomi valamanyanga basamara isebindu. Kanisa takatifu katoliki, our parish priest and his team, familia ya mada zake, ndugu yangu, Mheshimiwa Muyoti, the Muyoti family, the family, the extended family, our in-laws that are here, the county government led by the deputy governor and the whole team that has come, and the MCS of the county assembly. Tulikaa na wengine jana mpaka saa 9 usiku tukatoka. Thank you very much for showing solidarity with Mama Zainabu and her family. Mnamwa Zainabu, hii mambo ya deni ya kubiduka kutoka Zainabu kwenda Rose utaangalia tuone, lakini tukitatua utatumia jina Zainabu tena. Sijui kama watajulikana, kama watabadilisha jina. But na waombelezaji wote ambao wako hapa, na bibi yangu na menyaguia halafu hapa, wakasoi halafu, alikuwa rafiki wa Fred pia. Sister Lombard are also very good friends, they got along quite well. For everybody, mimi nimesimama hapa, wameniita kama mjumbe. But I really am here as Fred's brother. Fred's father is a younger brother of my father. And they were friends. They were both businessmen. They got along quite well. And these two families, although we are very many, also got along very, very well indeed. Fred has been my buddy. Yani tumekuwa na yeye tangu utoto. Tucheza na yeye mpira ya watoto. We did many things as children. Tulisoma kwenye darasa moja.
akaenda seminario kuendelea na masomo yake. He was in the seminary for 8 years, the intermediate school and the secondary school before he went to St. Mary's Yala. Ile formation, ile training alikuwa nayo kwa seminario. Unajua seminario elimu yao ni ya kiundani sana. Ilimpa maadili ambao wengi hawakuwa nayo. Fred Hart was very cultured, he had values, and that's why he was sometimes a difficult person to get along with. Fikra zake zilikuwa at a level a bit deeper than most people. Kwa hivyo ukimwendea and then you crack a joke that looks naive ambayo hapendi, atakwambia. Hata sita kukwambia. All through his life, hata alipokuwa kwenye wheelchair, each time I would visit him, the way he would communicate, na watu wakija, the way they speak, he will summarize something that are gone, like, you know, so what are they really saying? He is somebody who had a profound understanding. He was at peace with himself, he was a very confident person. Fred, losing him is really very, very big loss. In the extended family, he was indeed an anchor. We all belong to the family of Sarko, that was our grandfather. If you take all of us together, one of the major anchors in this end of the family was Fred, because he cared deeply about the family, about his own family, about the family in which he was born. He cared deeply about the mother who brought him up, the stepmother. I only got to know that when I was probably 7 or 8 years. I didn't realize that she was in fact not his biological mother. They were really, really close. And on this day, as we remember Fred, tumkumbuke pia, Mama Marita, nickname was Africa. She truly loved him. I didn't even know that she had breastfed him and the younger brother when they were growing up. That's a sign of deep love. And the children were Mama Marita, and the others. This is a very large family, Mzee Nicholas. Let me just mention the immediate one of Mama Marita. I mention Mama Veronica, Mama Bibiana, kuna wengine. If I don't mention your name, don't feel bad. Who are also very good anchors for Fred. Today is a very sad day for me to lose my brother. But he has done one great thing. Kwamba ameacha familia that is solid. These children you have seen here, I was surprised that you gave, you mentioned that you gave the responsibility to a boy. She doesn't give it to Nexus. Nexus is the firstborn. And she really was also a beacon for the family. But all of them, all the three girls and the three boys, have really stood together. We have a hero, a national hero here. We have Nikki Balongo, Yoti Balongo, who has been a footballer at a very high level. He's one of us here. You may not have noticed that. Angalikuwa pali pengine, people would have been rushing for photos because I have not seen the person. But he's here. He's still active in football. So Fred has left a mark. Fred has left a strong family. I have no doubt that Mlamwa Zainabu Rose will manage. Kulikuwa na mheshimiwa mmoja hapa alisema kwamba atawoe mtu mmoja na akasema jina la huyo mtu. Na hakukumbuka kwamba na sisi tuko hapa, familia tuko. We know what to do. Lakini akiwa pia na huyo, wewe wa juu, the sister Mlinda, we stay together. Mama Zainab is my friend. She's my sister-in-law, she's my friend, she's in politics. Na she's in the party that's not my party. But I always support her. Hata narudishia asante watu wa ODM ambao walimpatia hiyo nafasi ya kuwa nominated. She had been already in the council. Akawa nominated to the council. Ikasaidia sana. That gave her power and some energy and some finances to take a burden, big burden that she has had to take. All of you here, whether it's your own parent or spouse or child, 12 years of intensive care for a patient is not easy for anybody. It can split a family. It can wear you down. But she has managed to do that. She is very strong. She's also active in the church. We belong to the same sub-parish. She's a very active member. Even when Fred was lying in the mortuary and we were preparing for the funeral, we had a fundraising. She still sent some money to support us. Even then, she did not forget her church. She's a solid woman. We are glad to have her. And you will continue, Mama, I'm sure, to run the family. You have a lot of support. You can't go wrong. You have managed with while Fred was down for the 12 years. You'll do even better later because now you don't have to worry about the sick person at home. So I'm here really feeling intense, very intense about this. But that's how things go.
Let me say very briefly, without taking any time, because the church is really waiting and they have to go, and I want to welcome my uncle, Deputy Governor Daktari, that in siasa, iwe ya urafiki. Me, I'm still a friend of this family, not because I'm a friend of the family because I belong to the family, but we are in different political persuasions with Mama Zainabu, but we still work well. Wale ambao wanafikiria kwa umbali kwa sababu yeye ni ODM, mimi na yeye si sasa kuna vita na kutengana, no, they are wrong. There must be a level, and that's a level of leadership I like us to have in this county. There must be a level in which you are concerned about the fundamental things that bother us in this county, and not the easy uniforms ambazo tunavaa za vyama. Ukivaa uniform lazima uelewe maadili ambayo hiyo chama nasimamia. We don't even go there. So, Mama, I still, you are still, of course, you're my sister, I know that you cannot get rid of, but I support you, and I want to thank those who nominated you, that you have just mentioned here. Take the word that Binyasi amesema, asante Mama Florence, asante Mheshimiwa Governor, for nominating my sister-in-law, for nominating the matriarch of this new family of Fred Mioti. Sasa nikimalizia kabisa, nikusema tu kwamba kuna watu wamesimama hapa, wamesema mambo ya 2022, hizo na azimia zao, I wish them well. Na mimi pia wacha nisimame niongeze kwamba 2022, ningependa nitasimama kama candidate wa governor wa Busia. Na nasema hivyo, nikijua kwamba mjomba wangu Daktari Lemina Hotangenie, about my family, know exactly how we are related. Then the Abarakiva Abafofoyo, but not just Abafofoyo, Mama Agam Didi, we are long family, Daktari. We are competing, but we are cooperating also in ideas and where we want to go. So whoever, at the end of the day, wins, particularly if it's between me or Daktari, we'll work together. So I really would like us to become, kuwachi siasa ya kudhani kwamba, ati siasa ni kusukumana, ati siasa ni vita. No, we don't want that. But we shall resist leaders ambao wanapenda vita. Those ones we shall resist kabisa. But without that, hakuna resistance. Ni urafiki tu. Anybody who is here would have been here today. Would be my friend, thank you for coming to see my brother go at the last minute like he has done. Hakuna vita, hata kidogo. Let us have ideas. Hata hii mambo ya BBI, tuambie watu wetu waisome. At 99% of the people who are discussing BBI hajaisoma, I've not even looked at it. Sasa imetoka, iko kitabu kidogo, usisome kitabu. Ngojea kuna ile sheria ambayo itapitishwa kwa bunge, itapitishwa nje na bunge itaweka tu mkono niliambiwa. Mbaye natuambia ni mabadiliko gani wangependa. Sasa hiyo ni nzuri ya kusoma. Sio wimbo, sio kusema lazima we must believe. No, we must analyze. Na kuna vitu vingi vizuri, we should embrace them. Na vile ambayo si vizuri, tufuate rais mwenyewe. Amesema kwamba hii mambo ya BBI tuwe na conversation. Isiwe kitu ya kutengana. So let us give it time ourselves and discuss it and agree. And with those many remarks, na ningependa kumuita Mheshimiwa Deputy Governor, Karibu Hota, come and on behalf of the county government, say big thank you. Asante sana. Kanisa Takatifu Katoliki, Mheshimiwa Zainabu Mioti, familia yako yote, sababu uribosi, Mheshimiwa Binyasi ambaye ni mbunge wa sehemu hii, Mheshimiwa Deputy Speaker akiwa anaongoza, yeye amekuja baadaye anaongoza wabunge wa County Assembly wote walioko hapa, Mheshimiwa viongozi wengine wakiwa pamoja na chair wa finance na pia leader of majority, viongozi wa tabaka mbalimbali, county, sub-county administrators, chiefs,
viongozi wa county wengine ambao wako hapa wakiwa pamoja na mawaziri, chief of staff, na pia chair wa service board yetu ya county ya Busia. Wananchi, waombolezaji, tumusifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kwa majina naitwa Moses Mlomi, na ningependa kushukuru kwa kupatiwa nafasi hii ya kipekee. Kwanza kumpatia mwenzetu kiongozi Zainabu na familia yake rambirambi za His Excellency the Governor of Busia, Hospital Deco Jamong, na pia zangu mwenyewe kama naibu wa gavana, na kwa wananchi wote wa Busia, kwa sababu marehemu Muyoti amekuwa kiongozi, ni msomi, na hapa tuko na viongozi wengine wa county pamoja na county secretary alikuwa hapa mbele, sisi zote tumemjua. Hata siku ya leo nikisema wana Muyoti, najua nikiwa university, nikiwa bado nyuma ya mzee mheshimiwa Bunyasi, wenzake wakina Kunguru, wakina John Bunyasi, kuna wale wana DC, Dismas Wanzala yuko hapa, John Masinde yuko hapa, na mnakumbuka mahali ilikuwa inaitwa 20th Century au Kenya Cinema. Nafikiri tulikutana huko sisi tukiwa vijana, wao wakiwa mbele yetu, na tunajua kwamba mama amesema alikuwa mtu mpole, alikuwa asemi mengi, lakini alikuwa na mawaidha, ametusaidia kama a professional wakati wake wote, as a first professional in quality surveying, quality activities. Amekuwa one of the people who has assisted many people from Busia kufanya kazi na kupata rasilimali kule Nairobi na sehemu zingine za Kenya. Kwa hivyo yetu ni kusema kwa wale mheshimiwa na familia yote, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Nitamalizia nikisema ya kwamba wakati huu wa corona, sisi kama county, mnajua hapa Busia tumekuwa na changamoto kubwa. Na ningependa kueleza wananchi, corona bado iko na corona inatuadhiri. Tafadhalini, sisi kama county tumepoteza daktari mkubwa kwa sababu ya corona. Tumepoteza director of finance kwa sababu ya corona. Saa hii nikizungumza, tuko na wenzetu wafanyikazi hata katika county assembly karibu watu 40 na kitu ambao wameambukizwa. Na tunashukuru ya kwamba wanatekeleza umuhimu wa maadili ya health, na Mungu atawezesha sisi tupite hiyo sehemu. Ile challenge tuko naye mheshimiwa Bunyasi ni ile neno ambayo zimezungumzwa na waziri wa health juu ya mambo ya NHIF. Nafikiri kama bima ya kiserikali ambayo tunahitaji kuwa na UHC, Universal Healthcare hapa Kenya, ni kitu muhimu ya kwamba NHIF isaidie watu wetu kwa tabaka mbalimbali, na ifanye kazi ya kutusaidia kutibu na kuhimiza uendekezaji wa hali ya afya wa Kenya wote. Kwa hivyo siku ya leo nikuuliza wabunge na sisi pamoja tukae tukubaliane ya kwamba NHIF is a key factor in this process. Kwa wakaaji wa Busia, najua CHVs saa hii ndio wanashikilia kazi muhimu ya kusaidia wananchi kule mashinani. Na hapa Busia tumekuwa na changamoto ya kuchelewesha pesa yenu, ilichelewa. Nafikiri mnajua pesa ilichelewa ya county pia kutoka kwa national government. Nataka kuhakikishia kwamba hiyo pesa yenu hivi karibuni tukipitisha supplementary budget, tutawalipa ili nyinyi pia muweze kujiendelesha kazi yenu ya kusaidia wananchi. Nafikiri kwa upande wa maendeleo, hata kama nafasi ni kidogo, wale ambao wanafanya kazi katika county, tuko hapa na chief officers, hao ndio wanatekeleza. Hata kama kusimama tu mahali mupo, bandu wamanye, wamanye bubanende bakoro pale kasi ya Busia. Tuko na chief officer wa maji, tuko na chief officer katika ofisi ya governor, tuko na chief officer wa public wa economic planning, tuko na chief officer wa health, tuko na chief officer wa education. Hao ndio wale wanashikilia kazi ya kila siku ya kusaidia wananchi. Tuko na chair wa public service board, na unu mwadanga mwikasi ya Busia ibulao, unanuwe mwede ni kasi, na hande
numuhane wenye namba arano, ruhonya fatalini tuweka rasimali pia nyumbani na tuweze kufanya kazi. Kama hapa, barabara mliosema ambayo challenge ya kutoka Madende, na asante sana mheshimiwa. Hiyo TTC mmefanya kazi na serikali, itasaidia vijana. Nikimalizia, kijana asema mambo ya stima, nimeshafikia. I'll follow it up, both from our county side, and also in connection with mheshimiwa, tuone ni program gani tunaweza kuweka pamoja ya kuhakikisha stima inawafikia. Asante sana, siku ya leo, nitamaliza nikisema mheshimiwa amesema mambo ya siasa, ni kweli, mheshimiwa ndio hotae, ni mwe wange, ni khandi musiasa, katanga ya musiama sindi, kusuloko sana kota. Kuna madama anga brinyanga, we consult, he's a professional, I'm a professional, mbaramu aru ya mskuli kubende mani, kukuna madama anda basi ya kwe. Yoko vili, kese nyakuba kwa warabu, mwande isi uki yango ni namba tu. Nambayro mupi ila nga kukwanga, wananyo warabu, amundi neuri mposition. Mupira ya katonga ya katibiri ni uri mposition yoku juwezi. Na hana vili vileo, ni mweshimua kufukiri sanyanga kwenye adoku kwa daiba diyo kukarishi mpira inyo maka na kuchakiri mu wapwa chakiri reja hundo wa hundo ni number 5. Adoku chake kuhule number 2. Suku me, na kumanyika kuhikada kandi uri professional. Kumanyika siya kwenye adoku kwa lalala. Kwenye adoku kusia kusia kuhile lalala. So he said, lakua kisia, we are not going to differ because of politics. We're going to work together. But at the same time, kwezi kunyoleko hui yango. Mwote poleni sana, Zainabu pole, mheshimiwa Zainabu pole, Mungu akutukuze na aweke roho ya marehemu inye, marehemu Muyoti, mahali pema peponi. Asante, Mungu atukuze. Katika imisa tuweze kumwombea Fred, Mungu aweze kumpumzisha kwa amani, kazi nzuri ambayo Fred alifanya hapa duniani iweze kumjalia uzima wa milele. Pia tuombee mama Zainab mheshimiwa pamoja na familia yake ambayo imebaki hapa duniani. Mungu awabariki na aweze kuwafariji, awajalie neema ambazo mnahitaji. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Ndeya maumuni chana sae. Ndeya maumuni chenye. Havana befembu. Nyono neremno. Mairisio. Mahuwa. Mugia ndakola. Ndeya ndakola. Niko hono na kwanje. Niko hono na kwanje. Niko hono na kwanje, ukali toto. Sifikira ni sawa maleo mtakatifu. Wani msisila sindara lepsiosi. Nenda wa malaika, nenda wanga tikosi. Nende nyamana befwembu. Musa virwana sae, kwa Mungu londwe. Mungu mwenyezi aturumie, atusamee dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu,
unahurumia wakosefu na kuwapa heri watakatifu wako na wateule wako. Umfungulie pingu za mauti, na siku ya ufufuka afike mbele yako na mwili mtukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Ufunuo mlango ni wa 11 mstari wa 4 hadi 12. Somo: hao ndio ile mzeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyee katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga inji kwa kila pigo, kila watakapo. Hata watakapokuwana nao, naye atawashinda na kuwaua. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu, uitwao kwa jinsi ya roho ya Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama misoga yao siku ya tatu na nusu. Wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Na wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia. Nao watapelekeana zawadi wao kwa wao. Kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo tatu na nusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia. Wakasimama juu ya miguu yao. Na hofu kuu ikawaangukia watu waliotazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Hili ndilo neno la Mungu. Wimbo wa katikati. Zaburi 30. Maneno ya kitikio. Ee Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua.
Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Umeniinua nafsi yangu. Bwana, kutoka kuzimu umeniuzisha na kunitoa miongoni mwa washukao shimoni. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukurani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo. Katika dhati yake mna uhai, huenda kilio ujavuka usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Bwana, utanitukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, usikie ni rehemu. Bwana, uwe msaidizi wangu, uligeuze matanga yangu kuwa machozi. Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua. Tusimame kwa shangilio. Alisema kwa Aleluya, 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 aleluya.
njia na ukweli na uzima, asema Bwana. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Baadhi ya Masadukayo, wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, walimwendea Yesu wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke, lakini hana mtoto, na amtwae huyu mke ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke. Wa kwanza alioa mke, akafa hana mtoto. Na wa pili akamtua yule mke, akafa hana mtoto. Hata watatu akamuoa, na kadhalika wote saba wakafa, wasiache watoto. Mwisho akafa yule mwanamke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu kuoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kupata ulimwengu ule ulewi, wala hawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu, kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini ya kuwa wafu kufufuliwa, hata na Musa alionyesha katika sura ya kijiti, hapo alipomtaja Bwana kuwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, naye si Mungu wa wafu bali wa walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Waandishi wengine wakajibu wakamwambia, Mwalimu, umesema vema. Wala hawakudhubutu kumuuliza neno baada ya hayo. Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako Kristo. Yetu Mungu wa mema mengi ambayo Fred alifanya hapa duniani. Mtu anapoaga, ni vema tuweze kutafakari wema wa Mungu ndani mwake. Tumesikia wengi wakizungumza, wamesema mengi kumhusu Fred. Na nafikiria yale ambayo Fred alitenda akiwa hapa duniani yatamwezesha kupata uzima wa milele. Na sisi pia ambao tungali hapa, nafikia Fred anazungumza nasi ya kwamba siku moja pia sisi tutaweza kupumzika. Hata ambapo kanisa lilikuwa linahangaika kule Roma, kuna yule emperor ambaye alikuwepo wakati huo, hakutaka kusikia lolote kuhusu Kristo. Na ndio mwandishi leo anatupa matumaini ya kwamba hata kama tutatupwa kama mizoga katika miji tofauti tofauti, baada ya siku tatu Mungu atatupulizia hewa yake na tutapata nguvu mumadoho na saye aleta
na arufura emiuya mana kunyale okubuka mbafu na nafikiria hayo ndio tunaombea Fred bunasaye amfure mo emiuya kuma ile Fred ya virire madinyo kunyola kuba wheelchair miyake kokiosi sibyabere byangu da kumsabire mnasaye ngalo ya afura bali abasandi bwangwa mana ni verwa msialo sia Roma mbukubera li kuwali ya nasaye nasaye abafura ngame myuya mana babuhe mana bali abatakatifu abamenya obulamu obwesi kwa msialo mno mnasaye abafura ngamo emyuya mana banyala okunyola obulamu bulali wa yoda tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la injili kuna vikundi tofauti tofauti. Kikundi cha wasadukayo ama masadukayo hawakuamini ya kwamba kuna ufufuko, na ndio leo wanamuuliza Yesu Kristo juu ya ufufuko, na Yesu anawaambia kwamba Mungu wetu sio Mungu wa wafu, lakini ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yani wale walio hai. Ya kwamba imani yetu ni imani ambayo inatujenga. Elisubira liyefwene, elisubira lirumba hanga. Kujande huma nyirisi ya nasai. Na elisubira lino, liruhonyanga okupa moyo bulinyanga. Hii ni imani ambayo inatusaidia sisi kuendelea kuwa hai kila wakati. Siri moyo mulano atiakuwe yunga nende nasai. Anaenda kuonja yale maisha ambayo kila mmoja tunatamani. Najua Fred alipokuwa naishi hapa duniani, hata wakati tumesikia katika theology ya kwamba alikuwa kule Rakwaro akiwa minor seminary, kuna yale mahubiri ambayo alihubiriwa kila siku. Aliambiwa siku moja ataweza kuaga. Na hata wakati alisoma dini, alijua kwamba atashirikishwa na kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe leo ya kwamba Mungu aweze kumpokea Fred, aweze kupumzika kwa amani. Mmoja na tuombee mama Zainabu na familia yake, ya kwamba ndio Fred ameenda, lakini tunawatakia mema. Na tunajua Mungu ambaye alikuleta pamoja na Fred na mkaweza kuona matunda yenu, Mungu yeye mwenyewe ataendelea kukujalia neema kila wakati, uzidi katika imani yako. Na pia watoto tunaombea Mungu awabariki, na kila mmoja tukimya tu na tuweze kumwombea Fred, Mungu aweze kumpumzisha kwa amani. Yule mdada kuendelea kumsabire na sana na kumwelezea kitulo kwa sehemu ya kios. Raha ya milele umpe Bwana. Na mwanga wa milele umwangazie. Raha ya milele umpe Bwana. Na mwanga wa milele umwangazie. Raha wa amani. Amina. Sabaka nokosi bwa Kristo mukulundu wewe.
Lete sadaka. Wako Fred katika siku hii ya mazishi yake, tunapo kutolea sadaka hii kwa ajili yake, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Awe pia nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye mmoja amekubali kupokea mauti kusudi sisi sote tusipate kufa. Maana ilifaa mmoja afe ili sote tupate kuishi milele pamoja nawe. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika tunakusifu na kutukuza kwa furaha. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
barikiwa naye kuja kwa jina la Bwana. Hosana. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari akateswa, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na ufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilisha katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu Francesco na Askofu wetu Joseph na watumishi wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Fred Bams Mayoti, uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Kwa kuwa kwa ubatizo alishiriki kifo cha Kristo, umejalia ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala niliyofundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini e Bwana tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu. Uzitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kweresa ni emirembe kia Kristo. Bwana kondoo wa Mungu. Bwana wae dhambi za dunia. Bwana kondoo wa Mungu. Kondoo wae dhambi za dunia. Bwana kondoo wa Mungu. Kondoo wae dhambi za dunia. Lole esime mesia nasaye, oini ya vyo nono vyo msialo, abobei habibadangwa hulia msiribwa sie, ae muhulu nusingwano rada, yo huingira mwoyo kwange, no sunga sunga lala, no mwoyo kwange kulaona.
Sala ufukira Yesu na sayo wange kira mno mbodi toto mwisakramendo liokarastia kira mno wenja kunyola vlano omumbiri kwa na mabanga kwa na umoyo kwa na wana sayo kwa musifane ni sala usubira Yewa sunga mbu, hawa suwira mula ibuo, sivarveru wada, suwira umalaka nako, suwira ni marori isiwa, omumbiriko, na mabanga kumshialo, diritohulola, na usangala nawe, mika kiosi mwikulu isala ya kwenya. Yewa unyenya mno, yewa unyenya uwera, chakulia sumoyo kwange, senya lendi uhayo kwenya, Kwenyewe toto, nendo moyo kwange kosi, usawa umbe inema, yo kwenyewe tinyanga tiosi, nende inema ya ufwa, ni kwenyewe isala yo kwe komba. Umoyo kwange kwe komba, yo vero busangali wako, usawa wingire wange, wihale wange, nisienze hale uo. Mtumishi wako Fred aliyefariki dunia atakaswe na sadaka hii na kuondolewa dhambi apate furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lano nyangai no kulinde ndevakeni vehane vulekeni ndi nya baba hesie baba bole khomera kabuda. Aya karibu sister, come and say hi. Sister.
Tumsifu Yesu Kristu. Daima na milele. Naitwa Sister Celestine Katuka. Nataka kusema pole kwa Zainabu, ni rafiki yangu sana, na wakati huo ambao wako na msiba na tunazidi kuombea ili Mungu aweze kuwafariji. Tumsifu Yesu Kristu. Asante. Wakatera muno. Katera mwe. Pira mama pole ende kupingo nyole. Ende bana kusukos pole. Nesi bana anga sister frames. Nile. Nenyiro ku Ninya kudanga anga ya tare mwezi wa 12 madende imisa yange simwali mmanyembe ngali ne kwa livindi vya 50 years nani kuta kusoma tare 14 mwezi wa 12 ingwa kuta kusoma imisa ebya Nairobi pale kumadeni bya ingo kwa corona yeta ekalira nani mulanga nyange enu munende amani muule mwe si munolo ko bye kwale khanga mulile ka yes lakini mwe vile wana gole ho likwa Father Tadeus Ndovi na hone I'm a son of the soil. Mama Zainabu, pole kwa mziba. And we pray to the Almighty God to keep strengthening you. You have stood steadfast and firm for Fred while alive. And as you become the matriarch and patriarch, continue to soldier on your family. Mimi nafanya kazi kule Mutia. Na kwa siku ya Sister Ephraim, on the occasion of the Golden Jubilee, I will provide new uniforms for the choir of Madende. Don't increase your number. Choir is not the numbers, it's the voices, isn't it? May God bless you. Thank you.
Beti ya kwanza ya watoto tafadhali. Mama watoto, naweka neti ya kwanza. Neti ya kubiri kiingirwe nende bahana bagwe. Neti ilondaho ya bamula mungene. Yao wanaleta neti zao. Wale ambao wanasaidia kubeba mwili tafadhali songeni karibu hapa. Hapa duniani Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa anamuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Mazishi ya mwenda zake anaomba furahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani, na Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba. Mwenyezi Mungu alipenda mwita kwake ndugu yetu kutoka uzima huu. Naweka mwili wake mgongoni kurudia ulikotoka. Kristo amefuka wa kwanza kutoka wafu, na mkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake
siku ya mwisho. Fred, Mungu akamilisha ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Na mwisho, na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yako. Tufike salama katika uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa si ngoje tumaliza lakini kitu gani? Ngoje sasa. Acha fadha malizia alafu tutaweka. Raha ya milele umpe Fred e Bwana. Mwanga milele umpe. Raha ya milele umpe e Bwana. Mwanga milele umpe. Raha ya milele umpe e Bwana. Nashukuru wote ambao walichimba kaburi. Wale watasaidia kufunika familia na wakusika wote. Thank you for your prayers and thank you for your contributions. Bwana awe nanyi. Awe pia nanyi. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Megai Taba. Till we meet again.
When you've prayed every prayer that you know how to pray, just remember the Lord will hear, and the answer is on its way. Our God is able, He is mighty, He is faithful, and He never sleeps. Slumbers. He never tires of hearing our prayer. When we are weak, He becomes stronger. So rest in His love and cast all of your cares on Him. Do you feel that the Lord has forgotten your need? Just remember that God is always working in ways you cannot see. That's right. Our God is able, He is mighty, He is faithful, and He never sleeps, He never slumbers, He never tires of hearing our prayer. When we are weak, become stronger. So rest in His love and cast all of your cares on Him. He never sleeps. He never sleeps. Oh no. He never slumbers. He never tires of hearing our prayer. When we are weak, He becomes stronger. So rest in His love and cast all of your cares on Him. The Bible tells us to cast all of our cares on Him because He cares for us. My friend, this is more than a promise. It's a command. So be at rest, because today God is working in ways that you cannot see. He never sleeps. He never slumbers. Sing it. He never sleeps. He never slumbers. He never tires. He never tires of hearing our prayer. When we are weak, He becomes stronger. So rest in His love and cast all of your cares on Him. He never sleeps. Yeah. He never sleeps. He never tires. He never tires of hearing our prayer. When we are weak, He becomes stronger. So rest in His love and cast all of your cares. So rest in His love and cast all of your cares. So rest in His love and cast all of your cares on Him. At PraiseZion.com. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong.